Wafanyabiashara mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi wamelalamikia kuhangaishwa na maaskari wa kaunti hiyo kinyume na ahadi ya serikali ya kuweka mazingira bora ya kufanyia biashara. Wafanyabiashara hao wanalalamika kuwa hata baada ya kulipa leseni, maafisa wa kaunti ya Nandi wanawapokonya bidhaa zao kiholela na kuwasababishia hasara kubwa. Wengi wao sasa wanasema hawawezi kulipia madeni ya mikopo kutoka taasisi mbalimbali za kifedha. Hata hivyo, usimamizi wa kaunti unasema kuwa hauna nia ya kuwakandamiza wafanyabiashara bali kuboresha tu mazingira ya kazi. Tulikushukuru rais wetu vile ulitupatia hiyo fund yenye ulitupatia, lakini tunanua vitu na vitu inarudi kuchukuliwa. Tunashindwa sasa hiyo deni tutalipa na nini, na tutafanyaje watoto, na tuko na watoto kwa nyumba wanatutegemea, wanataka kusoma, wanataka kukula, wanataka kuvaa. Tunashangaa sana wakati tunapouza vitu vyetu, county government, county council wanakuja wanabeba vitu yetu na wanapeleka kule ambapo wanapeleka. Tukifuatilia tunaenda tunapata tunapatiwa mawheelbarrow peke yake na vitu yetu imeshakuliwa. Wamekula na wanasema hawajui ilienda wapi na wamekuja kutushika. Hatuna mwelekeo sasa, mpaka hata saa hii hata mama amelia anataka kurudi kwa janga. Sababu saa hii sasa ukitaka kuuza wanakuambia ukate receipt ya 100 kwa wiki. Tena ukikata hiyo 100 wanakuja kufurusha wewe tena.